Na mwendelea kutazama taarifa kuu katika sema na Citizen, na sasa tujitose katika ulingo wa spoti, ambapo timu ya kitaifa ya kina dada ya kandanda Harambee Starlets imerejea humu nchini kutoka Malawi walikoshiriki mechi ya awamu ya kwanza ya kufuzu mashindano ya mwaka ujao ya olimpiki yatakayoandaliwa Tokyo, Japan. Timu hiyo imerejea nyumbani tayari kwa mechi ya mkondo wa pili itakayoandaliwa siku ya Jumapili katika uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Starlets walipoteza mechi ya awamu ya kwanza ugenini dhidi ya Malawi kwa mabao matatu kwa mawili, na ushindi wa aina yoyote utawapa fursa ya kusonga mbele kwenye michezo hiyo ya kufuzu katika olimpiki. Wanadada hao chini ya ukufunzi wa kocha David Ouma watacheza mechi hiyo bila ya mashabiki wowote uwanjani. Hii ni kufuatia kanuni za shirikisho la kandanda barani Afrika kuzuia mashabiki kuhudhuria mechi inapochezwa katika uwanja usiokuwa na haiba ya kuchezewa mechi hiyo. We have done the evaluation because it's back to back and the players are now psyched up to minimize the threats that they have, but in general I think we have a very strong team to overcome this second leg.